kuna upigaji wa penalty. Yeah. Amna fundi katika hili. Lakini leo tunaona penalty imekoswa na hatimaye goalkeeper amedaka. Nani wa kulaumiwa, nani wa kupongezwa katika hili siku ya leo? Na sidhani kama kuna mtu wa kulaumiwa. Umezungumza vizuri sana kwamba penalty haina ufundi na penalty haina mwenyewe. Usimlaumu mchezaji, msifie pia goalkeeper. So ni makosa ambayo yametokea kwa Ralph Walia, asijisikie vibaya. Sisi kama mashabiki tunaelewa, na kama mashabiki wa Msimbazi pia tunajua kwamba kwenye mchezo wa mpira kuna penalty na kuna unaweza ukakosa na ukapata pia. Kwa hiyo asijisikie vibaya, ni kitu cha kawaida ambacho kimetokea. Asijisikie mnyonge. Tunamtaka Ralph Walia, anaonekana sasa hivi kama ana mawazo, ana stress. Tunamtaka yule Ralph Walia ambaye amechangamka, arudi kwenye fomu yake. Lakini pia namsifia pia goalkeeper, alikuwa makini sana. Kwa hiyo unapoangalia swala la penalty, kama mchezaji amefunga, msifie mchezaji na msifie pia goalkeeper. Kama goalkeeper ameweza kunyaka, basi msifie goalkeeper kwa sababu ameonyesha ubora wake. Yeah. Ujio wa Chris Kope, Mshima Mugalu, ambaye muda mrefu sana mashabiki mlikuwa mkitamani arejee uwanjani, na hatimaye Pablo Franco amemrejesha leo na amemuingiza. Una kipi cha kusema juu ya kiwango chake? Naweza nikasema kwamba tumpe muda. Chris alikuwa majeruhi kwa muda mrefu sana, kwa hiyo kinachotakiwa ni kupewa muda tu, na unaweza ukaona hata touch zake ambazo alikuwa na touch. Ni mtu ambaye alikuwa anatachi pia kwa uoga, lakini hatuwezi tukaongea sana kuhusiana na kiwango chake kwa sasa hivi. Ni mechi yake ya kwanza toka atoke majeruhi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bado tuna muda na tuna imani naye kubwa sana. Tunaamini kwamba ni moja kati ya striker mzuri na anaweza kutupa mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo wana Msimbazi, siku zote tunaamini sisi tunaongoza kiweledi zaidi, lakini pia hata mashabiki sisi wa Msimbazi pia wenyewe tuna weledi wa hali ya juu. Sisi ni mashabiki wa mpira na sio mashabiki wa matokeo. Kwa hiyo ninachoomba mashabiki wa Msimbazi kikubwa, kwanza waamini kwenye ubora wa wachezaji wao. Unaweza kumtazama Sako leo ni nyota wa mchezo kwa upande wangu. Naweza nikasema hivyo kwa haraka haraka, unaweza ukachukulia ni kitu cha kawaida sana, lakini kama mtu aliweza mwingine labda nyuma huko akasema viongozi labda wamefanya usajili sio mzuri kwa Sako, tujiepushe kuwa mashabiki wa matokeo na kuwa mashabiki wa wachezaji. Tuwe mashabiki wa mpira na tuwe wa mashabiki ambao tunaamini kwenye kila usajili ambao umefanywa na viongozi wetu. So binafsi congratulations kwa Sako, ameonyesha ule ubora na ndio maana tunamuita Sadio Mane wa Bongo wa Tanzania. Ukubali ni hivyo, ukatae ni hivyo. So yeah, unaweza kuona ni mtu ambaye alikuwa na fight, anapata nafasi. Unaona kabisa mtu ambaye analeta pressure kubwa sana. Yeah, na tuna mtu mmoja wanyama kama Victor Wanyama pale. Mtu fulani Rasta Man, Fede the Man, Bad Killer. Yeah, mtu fulani hivi kibu kama kibu. Yeah. Kai. Yeah. Miaka minne alichukua ubingwa back to back miaka minne. Yeah. Na alisema baada kuondoka Simba anaenda kuchukua miaka mara ya tano mfululizo. Mm. Namzungumzia msemaji mpya wa klabu ya Yanga. Mm. Mara ya tano NBC Premier League msimu huu, unadhani itatimia ndoto yake? Yeye amefanya kazi Simba. Yes. Kwa ukubwa, kwa uzoefu wake anasema anajua sana Simba. Na mimi nachoona, sidhani kama ni jukumu la mimi kumjibu yeye anataka nini, lakini tunachoamini mashabiki wa Simba kwamba mwisho wa msimu tutajua nani atashinda njana, nani atashinda ubingwa. Kwa hiyo yeye akae kwa kutulia, na kikubwa ni kwamba yeye mwenyewe anaona moto wetu, anaelewa, anajua anajua kwamba tukikaa keleleni sisi waga hatushuki. Sidhani kama ni wajibu wa mshabiki wa Simba ama kiongozi wa Simba ama mtu yoyote ambaye anahusika na klabu ya Simba kumzungumzia mtu ambaye hayupo ndani wa miongoni mwetu, kwa maana ndani ya Simba. Wao wacheze kwa nafasi yao na sisi tucheze kwa nafasi yetu, alafu sisi tukutane mwisho wa msimu tutajua nani atashinda njana, nani atashinda ubingwa. Tukirejea kwenye dirisha la kusajili, limefunguliwa mwaka jana na mwaka huu litatarajiwa kufungwa mwezi Januari. Una lipi la kusema? Tunaona kwamba Simba mpo kimya sana, lakini tetesi kwamba chama narudi. Una lipi la kuzungumza hapa? Na mimi naona ni swala la viongozi, tuachie viongozi, wao wanajua nini ambacho wanakifanya. Na watu wanasema siku zote ukimwona Kobe ameinama unajua anatunga sheria. Kwa hiyo mimi naamini kuna uongozi wangu katika dirisha dogo hili, sidhani kama wataweza kufanya makosa, na mimi watatutupa kile ambacho sisi tunahitaji. Wasa baba, hatuwezi kufeli sisi, kampuni kubwa hizi. Eyo, mbona? So binafsi namshukuru Mungu. Mpaka nimesahau. Hapo kwenye usajili. Sawa. Yes, tuachie viongozi swala la usajili, na naamini kwenye dirisha dogo kuna kitu kitakuja. So wana Msimbazi wakae kwa kutulia, maswali ni mengi sana, watu wanauliza kwa nini viongozi wamekaa kimya kwa muda mrefu, nini ambacho wanataka
kipi ambacho kinakuja kutokea? Kwa nini hawazungumzi kitu? Wana Msimbazi tulieni, watu wanasema mambo mazuri hayataki haraka, lakini kikubwa zaidi tuendelee kuchangia uwanja wetu ili mradi tufikishe kwenye lile lengo letu. Simba ni yetu, uwanja ni wetu, tunaweza, tumeamua. So kila mwana Msimbazi asisahau hili, hili ni jukumu kubwa na ni jukumu ambalo kila mwana Simba anatakiwa alitimize, si kwa kuhamasishwa na mtu fulani. No. Si okay Mziwanda asimame azungumze, sio mtu yote, sio shabiki yote. Ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Kama umeweza kuipenda Simba, wewe mwenyewe basi hakikisha pia unaweza kuisupport Simba wewe mwenyewe kutoka kwenye moyo wako. So jukumu la kuchangia uwanja bado lipo. Watu wanauliza maswali, wanatamani kufahamu mpaka sasa hivi zimechangiwa shilingi ngapi. Uongozi unaelewa na unapanga taratibu pia. Kwa hiyo watu wakae kwa kutulia, mambo mazuri hayataki haraka na uwanja utajengwa, kwa sababu speed ya wana Simba ni zaidi ya speed ya 4G kwenye swala zima. Tukiamua tumeamua, na tunawakaribisha pia watu wengine pia wanaweza kuiga, maana watu wanasema kuiga kwa kuiga kizuri kwa mtu ambaye amekuzidi sio dhambi. So karibuni, mnakaribishwa wale wote ambao mnataka kuiga na sisi tunachokifanya, basi karibuni. Naelekea Mapinduzi Cup. Yeah. Mwaka jana mlifika finali mkiwa na Yanga Sports Club, lakini mkashindwa kutamba mbele ya Yanga, wao wakachukua. Msimu huu vipi? Naamini Mapinduzi narudi Msimbazi. Msimu uliopita sisi tuliwapangia wachukue kikombe gani, kwa sababu wao ndugu zetu, alafu siku zote sisi ni waungwana na siku zote sisi tuna haya, unaelewa eh? Watu wa Simba tupendi kuona mtu anaanza msimu anamaliza na chochote kitu ambacho amechukua. Kwa hiyo tuliwapangia hilo kombe, na msimu huu tumeshawapa kitu chao, kwa maana ya ngao ya jamii tushawapa. Kwa hiyo asijisaulishe. Mapinduzi Cup, of course tukutane Zanzibari. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Naamini tumejipanga na tumeenda kwa ajili ya ushindani, sio kwa ajili ya kuuza sura. Tumeenda kwa ajili ya ushindani. Wao ilikuwa inatulazimu tukiwa kama mashabiki na timu kubwa barani Afrika, timu kubwa Afrika Mashariki na Kati, ilikuwa ni wajibu wetu tukiwa kama wana Simba kwamba kwa sababu sisi ni wakubwa, mkubwa akiwa mkubwa lazima muandalie mdogo ujue unampa kitu gani na yeye at least asijisikie vibaya. Kwa hiyo mwaka jana tulia kidogo brother. So mwaka jana tuliweza kuwapatia kombe la Mapinduzi. So umekuja kuona nini ambacho kimekuja kutokea. Tukachukua ubingwa, tukachukua na FA. Kwa hiyo tutaangalia kama Mapinduzi kidogo, tutajaribu kuongea na viongozi tuwafikirie, sijui tuwape na Mapinduzi. Na tumeona ngao ya jamii kidogo, tuwape na, kwa sababu ukiangalia ndugu zetu hapo hata nani washirikishi waje kucheza robo finali muda mrefu. Kwa hiyo inatuumiza na I feel bad. Kwa hiyo tutakaa chini, tutafikiria, naamini kila kitu kitaenda sawa, na kama ataomba msamaha basi tunaweza tukawaachia Mapinduzi Cup, tunaweza tukawaachia.